Pambana sana. Hey, Blessed. Smartwatch. Ah, simefurahi. Ah, tuambia vile unasikia. Tuambia vile unasikia sasa. Oh, what a baby. Tuambia vile unasikia sasa. Wakati nilipatiwa zawadi na baba. I'm so happy, baby. Ah, wapigeni watu, watu wapigeni nini baba Blessed makofi wakati anampatia zawadi yake. Makofi, makofi, makofi. So, from hapo hivi. Sako. You make a sako. Abu Shireen. Freshi. Make a sako and you. Angaliani. And then angalia. Arafu move round, round, round. Hey. Angalia, move round. Move round, round, round.
ngoja na kujina kumekinua. Ah, watch out.